Z College, asante kwa kuwa nasi. Tuna Samsung a05s. So simu yetu inataka kubypass. Nataka kunanilia hapo na goma, tarudi back. Hii simu yetu haitumii test point na wala haitumii ile kodi yetu hii. Kimini hiyo kodi na jikansel nyota reli 0 nyota reli 0 nyota reli tuweka na jikata tu. So tutaizima simu yetu. Tutaenda, natakiwa uwe na unlock tool, vile vile uwe na USB ambayo tutaikata. Baada ya kuikata waya yetu hiyo ya kijani pamoja na nyeusi tutaziunganisha. Hii nyeupe na nyekundu zitabaki hivyo hivyo, zeni tutaipachika. Baada ya kushika hivyo, nitakuja hii volume down, nitakuwa naiminya hadi mara 15. Nitachomeka zeni 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Nitaichomoa USB yangu, nitaangalia kwenye kompyuta yangu hapo. Kuchomoa nitapachika kwenye kompyuta yangu hapo, niweze kuona hapo kama ita support. Nikipachika hiyo hapo nimeshaingia kwenye FU mode. Nenda kwenye Samsung, ta select model Samsung a05s a05s. Hii hapa. Baada ya kuselect hapa ni Smoke Dragon, tutaenda sehemu ya FRP. Hii inaingia kwenye EDL mode. Ndio kile kitendo tulichokifanya nimeshaleta hapa. Tutamini FRP reset. Subiri hapo kidogo, inachelewa. Flashing. FRP okay, rebooting. Tayari ni simple sana ila ni ngumu kuelewa. Z College, subscribe sasa uwe kwanza kupata video zetu. So simu yetu tayari hapa, naenda kuwaka. Skip. Next. More. Accept. Skip. Next. Skip. Lovely. Next. Finish. So asante kwa kuwa nasi. Z College, subscribe sasa uwe kwanza kupata video zetu. Ni simple sana.